kama ka nini ka gazebo hizi hii area sasa hivi kwa kwetu baba yake muziki wao sana mama muziki na sana nimeelewa siko nimeelewa wacha tungoje waseme tutoke basi nafasi piwa songa wewe kitu naweza kuguara sitaki kusongea huko wa ni kuongea kamera nini anjazia siyo ni KBC ile TV yetu ya kisina hitu ni eh sipri ndizi matoke ni ya governor hapana ndizi ni ya jamaa mwingine hapa yani nimeweka simu hivyo kuna kitu na wakati yani nimeweka Pole. Eh? Na mrembo. Kamera kwa hapo. Rudi kamera. Rudi sana yeye. Twende nani? Wacha twende na maliza. Wacha ni end. You guys, hizi nini restrictions zimekuwa mingi hawa. Wanasema so wacha tuwapatie privacy. Itabidi tu end live ama tuangalie na the other side. Eh? Wapi? Jua mjamaliza, si ndio? Kwa hivyo hata ruhusa hata tuweka kamera. Hapa kuna mtu anakanyaga. Ni venye kuna mtu. Eh, hapo kuna mtu anakuja hapa hapa. Kijana ni kama mpiki kwa siku nyingine kwa hata hiyo ndio same day nimekuja mimi niingia hapo taka tu rekodi sasa Kusema ndiko sawa shamfunika. Hata labda utakosa kubali tupige picha. Yaani nimesoma risa. Shamfunika jana. Paka hata lazima uko alikuwa anasema tumekuja mnaweza katazo kwa mbele kuambia tu wewe usitumie. Media hakuna siku na katazo kitu. Anyway, we all learn from our mistakes. Sivuri nyako. Kwanza hiyo kuongea. Kuongea si kuchinjwa. Nilikuwa hapa from nilikuwa hapa for 14 days. 14 days. Pole. Naamka. Pole. Sija tunamaliza. Tumeisha. Mwendo amemaliza. Simu. Mbona ameenda wapi? Hapo na rudi yangu. Mimi nichukue niende. Hapo alisema kwanza tumaliza kuzika. Naanza kutafuta hao wenye walikuwa na kaja watu wengine. Nani aliharibu jina? Mpasho. Kwenye kanyaga kwa mtu kwanza. Kwa hivyo kwa sema, mili yutu ya kanyaga. Kwa hivyo ya kawoja. Kwa hivyo ya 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 kwa hivyo. Kukwa na kwenza kwa hivyo ya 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 Wakona kwa wako? Ya. Mimi mbapati mishinda hapa sakitani. Hapa nilitoka na kondeni mingi. Kumilela vairo. Lakini watu bado wataongelea. Koja watu watarudi na irogu. Konaza? Watu wataongea, wataojua. Na watu watataka kuongea. Kwanza kuna jamaa relative wake sana. Tukiwa gari jana asema, mimi lazima niongea hata wakinikataza kwa mimi. Lazima nitatafuta mimi na wale. Na ni relative nasikia ni kwa baba ni mtu wa moyo. Brothers. Kwa sheria yenye iko, hata ni bahati tulienda live. Hapo wanataka. But everything happens with a purpose and we all learn from our mistakes. I know. Thank you.